Kama unavyojua basi ni msimu wa sherehe na basi mara nyingi watu wanapenda kusherekea. Na siku ya leo tuko maeneo ya Pirates. Pirates ni Jomo Kenyatta Beach. Iko maeneo ya Mombasa. Na kama unavyoweza kuona watu wamejaa pumoni kabisa hapa. Ikiwa leo ni siku ya Boxing Day, wameweza kuja wamekuja kujibamba unaweza kusema, na kweli kumejaa watu mbalimbali. Manake watu waliweza kusafiri maeneo mbalimbali, ninazungumzia kama maeneo ya Western kule, maeneo ya Central, maeneo pia ya Eastern. Na kama unavyoona basi watu wengi wameja hapa ili kusherekea. Ni nadra sana kuona umati kama huu maeneo haya, manake huwa si mara nyingi. Na kama ukiona hivi basi kweli unaweza kujua sherehe hizi zimefana ama festive season hii imeweza kufana. Jana kulikuwa na tukio ambalo liweza kutokea hapa ambao kulitokea ajali ya baadhi ya watu kuweza kuama watu kupoteza maisha. Mtu mmoja aliweza kupoteza maisha maeneo haya, lakini hiyo haijazuia, manake pia msalaba mwekundu ama Red Cross wako hapa kuhakikisha kwamba watu wako hapa wako salama na anaweza kufurahia likizo yao vyema. Ni watu ambao wamejaa kwa kweli, mpenzi mtazamaji, kama unaweza kuona hapa ni Jomo Kenyatta Beach ama almaarufu Pirates, ikiwa ni sehemu ambayo inapendwa sana hasa na wale watu kutoka maeneo ya kule Western, kama nilivyokuambia maeneo ya Eastern, nazungumzia maeneo ya Machakos, nazungumzia maeneo ya Kakamega kule, nazungumzia maeneo pia ya Nyeri, lakini pia vile vile hapa Mombasa wenyeji hapa kutoka pia kule tuseme labda Malindi huwa wanakusanyika hapa ili tu kusherekea, manake hii unajua inakuja mara moja kwa mwaka. Na nadhani hali hii itaendelea manake mpaka tarehe moja, mpenzi mtazamaji. So ulikuwa tunakupitia tu hapo tuweze kukuonyesha ni kipi ambacho kinaendelea maeneo haya ya pwani. Kumbuka hii ni Stream KE moja kwa moja ndani ya Pirates Beach. Endelea kutazama kile ambacho tunakuwekea, manake tunaweza kurudi tena pia maeneo haya ili tuweze kufahamisha kipi ambacho kinaendelea mpaka ile siku ya New Year. Lakini mimi basi nikwambie tu subscribe katika channel hii ili wa kwanza kuweza kupata notification pale ambapo tulikuwa tunaweka video kama hizi. Kwa sasa na sign out, tutakutana tu hapa.